Nadia pia sasa itabidi awache kuvaa maswet. Okay, wow. Wacha mimba tu itoke tu. Sasa mimba tu itoke. Unajua mimba tu pia ikishatoka imetoka kwa. What you did? I don't care how rude your follow-up video was. Was low, demeaning, disrespectful. To Nadia and Arrowboy. Kama nilikuwa nimeropoka. Nitaropoka tu tena. Me, I'm offended, but me, if I ever meet you, I'm gonna tell you my peace of mind one on one. Mina kuambia mwezi wa Januari unaendelea kwa vishindo. Na hivi sasa ukiingia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, utapata kwamba Mcheshi Jelango amesulubishwa. Na istoshe ni misumari tumebakia kwekwa viganjani mwake. And anytime soon from now, Jelango atakuwa akozile za Eloi Eloi Lama Sabaktani. Mungu wangu mbona umeniacha? Na nini kinachoendelea pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram? Ni kisanga fulani kuhusu Mcheshi Jelango, Nadia Mukami na Arrowboy. Nakumbuka vizuri kumekuwa na tetesi mitandaoni kwamba Nadia Mukami ni mjamzito. Hizi ni tetesi ambazo zimeenea sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi majuzi tumeona, actually ni jana tu, Jelango ameweza kujitokeza na kudai kwamba Nadia Mukami ni mjamzito, na aliona ujauzito huo na macho yake wakati ambapo Nadia alivyomtembelea nyumbani huko mashambani akiwa na mpenzi wake Arrowboy. Nadia and Arrowboy, congratulations. Ah! You know they visited me at home, eh? So it's true. In the village. It's there. I see what I'm telling you. Watch out! Hey, Bwana. It is true, Bwana. We want to see the bomb. Na baada ya Jelango kudai kwamba Nadia Mukami ni mjamzito, Arrowboy akajitokeza na akamwambia Jelango, jameni, punguza mdomo. Vitu ambavyo havikuhusu wachana navyo kabisa. Na kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Arrowboy alimpatia Jelango ujumbe huu. 2022 wanaume tupunguze mshene bana. Biashara haikuhusu wachana nayo kabisa. Shughulika na maisha yako. Hapo namuona tu Arrowboy akimuonya Jelango. Na hapo ndipo Jelango mwenyewe akaweza kujitokeza leo, ambapo during his breakfast show akaweza kuzungumzia kuhusu Arrowboy, huko akisema kwamba Arrowboy mwenyewe yani amemuingililia design ya noma. Na yeye mwenyewe Jelango akidai kwamba haweza kuomba msamaha. I just want to focus. And you just want to focus. To focus on my own love. Tangu uitwe mzee wa mushene. Wee. Na Arrowboy. Sasa unajua mimi niko tu hapa. Mimi naonga. Alikuwa mejam for real. Mimi sijui kama mejam ama jajam. To Nadia and Arrowboy. Kama nilikuwa nimeropoka. Nitaropoka tu tena. Na hapo ndipo moto ukawashwa. Na Nadia Mukami akajitokeza na kuanza kumkashifu Mcheshi Jelango design ya noma. Na Nadia Mukami anakana madai kwamba yeye ni mjamzito. Hana ujauzito wowote. What you did? I don't care how rude your follow-up video was. Was low, demeaning, disrespectful. Period. You said what you said. And you're not sorry about it. Arrowboy, everyone knows Arrowboy is the least unproblematic person. That's wrong with him. He's not dramatic. At least I know. He's not dramatic. He's never had scandals. He's never had drama. So if you see him responding to someone, it's because they've touched a live wire that they shouldn't touch. Whatever you did was wrong. It was just outright wrong. Just, that was wrong, to be honest. If it was a blogger or someone, and if a promoter or a fan, I wouldn't even care. But you invite to your personal space so that you can open your mouth. Then the next thing that follows is you're trying to justify it and say you're not sorry. You should ask yourself, Arrowboy doesn't pick fights. But he's offended. Me, I'm offended, but me, if I ever meet you, I'm gonna tell you my peace of mind one on one.
we've been through a lot. We have our own reasons as to why we keep our things to ourselves. We have our angel. Ah, I don't wanna. In heaven. So you should have picked your. We, mimi nakwambia pale drama zinaendelea kwenye mtandao wa kijamii. Ukikumbuka vizuri few days ago, Arrowboy aliweza kujitokeza na kukana madai kwamba Nadia Mukami ni mjamzito. Sio unakumbuka hizo maswali ambayo alikuwa anaulizwa during the question and answer session on his Insta story ambapo alidai kwamba currently yeye na Nadia Mukami they are on a family planning. Maybe after 3 years ndo ataweza kupanga mambo ya kupata mtoto. Sio. Hasa unaonezi ni tetesi ambazo zimemgadhabisha Nadia Mukami na Arrowboy. Lakini wewe kama shabiki wa Arrowboy na Nadia Mukami, maoni yako ni gani? Unaweza tuachia maoni yako kwenye comment section hapo mtuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.